Mbini ya mjambo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Simune salimia hivi hewani watu wa Kivumbini nione. Aya. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi tumefika hapa tena. Mwaka uliopita mimi nilikuja hapa. Na niliwaambia hizi hii mahali tutabadilisha. Hizi manyumba hazikukuweko imefika kiwango hii. Leo tumefika hapa. 1 year later tumekuja kuzifungua rasmi. Hizi manyumba tayari, nyumba 360 tayari imeuzwa na imebaki nyumba 200 peke yake, na hata yule contractor hajatoka hapa kwa site. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka niwaeleze hivi watu wa Kivumbini. Sawa sawa. Mbali na hizi nyumba, mimi najua ya kwamba hapa Kivumbini kuna watu wengi wanaishi ile nyumba ya kanjo. Sindio? Sindio? Na mimi naiko na habari njema kwenu. Sawa sawa. Si mnajua ile nyumba ya kanjo ni nyumba moja kona kidogo kidogo. Sasa mimi nataka kubadilisha mambo yenu. Sindio? Mimi nataka nyinyi niwapatie nyumba shilingi 3,000. Unalipa 3,000 na nyumba inakuwa yako. Wacha mambo ya kulipa rent. Shilingi 1,000 ngapi? Shilingi 1,000 ngapi? Na nyumba inakuwa ya nani? Ama nyinyi mnataka kuendelea kulipa rent? Mnataka nyumba ikuwe yako? So hakuna, wewe ambaye unaishi hapa, mtu asikudanganye ati utoke hapa. Usitoke. Mimi nitakutengenezea nyumba na nikupatie. Nyinyi mnanielewa? Hapa Kivumbini tunataka kujenga nyumba zingine kama hii. Na mzuri zaidi yenu sasa. Wacha hii ambaye kidogo bei yake iko juu. Ile ya kule itatoshana na mfuko yako. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Kivumbini mnanielewa? Kwa sababu tulisema hii ndio mwaka mtu wa chini, mama mboga, hasla, hata yeye atapata nafasi ya kuwa na nyumba yake. Sio lazima ulipe rent miaka yote. Nyinyi mnanielewa? Na vile vile hapa wakati nilikuja wa vijana hapa, niliwaambia wale wataajiriwa wengi ni wa kutoka hapa. Vijana zaidi ya 3,000 wamefanya kazi hapa. Lakini kazi sasa imepungua. Sasa mimi nimepangana na huyu mrembo wenu, huyu governor. Hapa Nakuru, mimi nataka nijenge tena. Hii nyumba ni 600. Lakini mimi nataka kujenga nyumba 10,000 hapa Nakuru town. Na nitakuwa na nyumba ya shilingi 3,000 ya hasla. Nitakuwa na nyumba ya 3,000 ya mama mboga. Nitakuwa na nyumba ya 3,000 ya mtu ya boda. Alafu nyinyi wadosi hapo katikati nitawapatia nyumba ya 5,000. Alafu nyinyi wengine nitawapangia nyumba ya 10,000. Alafu wale mko na pesa mingi nitawapangia nyumba ya 15,000 na 20,000. Si kila mtu apatiwe nyumba ile inatoshana na mfuko yake? Ama mnasemaje watu wa Kivumbini? Watu wa bondeni tunaelewana? Na hiyo nyumba 10,000 mimi nataka nijenge hapa. Mimi nahitaji vijana 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Watu wa Nakuru mko tayari? Vijana wa Nakuru mko tayari? Nataka mnisikize kwa makini. Hapa tutahitaji architect mwenye atatusaidia kuchora. Tutahitaji engineers, tutahitaji quantity surveyors, tutahitaji plumbers, tutahitaji masons, tutahitaji painters, tutahitaji wale watu wa electricians, tutahitaji hata watu wa mkono. Mimi nakuuliza wewe mtu ya Kivumbini, hata kama uweze kufanya ya architect, si utafuta hii ingine yote, hata ya mkono itakushinda? Itawashinda kweli? Na mimi nataka niwaeleze, mjumbe wenu wakati amesimama hapa amesema shida kubwa ya watu hapa Kivumbini na Nakuru ni shida ya ajira. Ni kweli ama si kweli? Shida ya hapa ni shida gani?
ile kubwa shida hapa ni gani? Ajira. Hebu nione wana anasema ajira. Shida ya pili ni gani? Chakula, si namna hiyo? Mnataka tuzalishe chakula ya kutosha? Tuondoe aibu ya njaa. Mnataka tuzalishe chakula ya kutosha? Ndio mimi.